Jua kali mke wangu. Eh, wanisikia pia mimi nao. Oi. Bwana mapema hivi. Mume wangu mimi nimechoka. Nimechoka kabisa ni nimechoka. Ah, mimi nimechoka mume wangu. Acha tu niamwadhibu chira mimi. Sio kujiachia mume wangu. Mimi nimechoka. Nimechoka tangu asubuhi. Nimechoka mume wangu. That is a mumu mbara kushukura town. Eh? Mcheza mchire wangu ku ndigoma ishaga tangaweza. Ni mwabara kutia kali kiti inaliwa nuki kama guludzu ludzulu. Lakini gamesha gata mbaweza tse. Ana yuku ndio kazi, yukuta kuna kazi ya njina. Undariani wa? Maisha gani jamani haya. Oh. Asha tumuadzirishi rela mwenu. Hanji ukare mwendi huu inosha mendari mwenu. Kwani mimi mwangu nisija kulima au kuama? Nisi kuja kulima. Nisija zoe ya mme wangu. Ah. Ya rabi, asi yala vitu kwa mimi. Ambe ndo kaza tu arimeni wewe materia tu arie. Wondo chambo kare mwandi watu andari yani ndalolana na mato. Mimi nachoka mimi wangu kabisa mimi nimechoka mimi nimechoka. Mwacha tu wala na tabu yani na mitiani. Mabara kura kwenu yenye uchiteko na ngazi, kuchiche chiteko na ngazi. Lakini maisha gakugaweza tse uwe. Hadi na dinava unda zowea. Tupumzike mume wangu, mimi nishachoka mume wangu. Ah, uwe shikolo na pumzika. Pumzika mimi naendelea sawa? Mimi nachoka. Wewe nachoka nachoka ndioni sasa. Kiswahili chinji tu. Mtu kiamka asubuhi. Waota hilo shamba yani wewe mume wangu. Una kazi nyingine watu mkulima tu kila siku. Pia mtu kilala waota ushika jembe. Mbona kwaamba kila siku naria kila siku naria mwa kugagomba go. Ama kuria wewe. Lazima mume wangu. Bana siku akosa chakuria. Mimi silimi. Bora mva wapumzika uye baba iba. Ah mimi nenda zangu kapumzike kule ukimaliza utakuja kunisikia. Nakosa. Cha ajabu atitu hosera na tabu na hosa la huko. Sasa ndivyo ngwe ino kidogo tu karemu. Na kila siku mwanadamu takaria kila mwenga na nusu ndo ashibi. Yao njaliwa na sasa baino tuwange aya vero rokinjira vale ambavo sivo veno na materega nguta gaenda tubakisanyuwe bora mbavo atandona na ndio muruka bora mbavo